Oriana. Tawe. Ese bana nganga maramba. Maramba. Na gaba mutawune mune uri asombo kei mega ni shino mkhong. Ni radio fu ya itiro kwamba sia baluya. I radio station. Itiro kusi abaluya bakaka mega county. Chiwura kabisa buli abundu. Kanile mutawune muno. Ire mutawune muno bana be. Radio ni shukulikande shina. Shukulikanga nda makuwa ki county ya kaka mega. Asa nga bana county bakolanga ikazi bana siyasa befu bana MP, MCA, governor, senator, women rep. Kurasa na tatu juice na ure mutangasi nje salasi na kupa mundi kofi. Chitete yango mundi yesi yestawa. Okay, na bali abali nde tutalanda. Kameze maramba comedian. Woso karibishi bo mwana yesi. Direct to station, you know, Luina. Yes, your mommy Wilfred Makoha. Oh, mommy Wilfred Makoha. Yes. Oh, Holangi Cassin Daisana. Wamba. Chere, Redinet, Urasana. Holano Udia Yesi. Udinda Macheni, Cassiasa, Manasiasa, Udin the Zitalendi. It's a KKFM. Number KK Mega FM. In your Rangaka Mega. Then the director, why you? Shingalambe Rura, Alangombu. Mbuguina wa kumbuzi ya? Fred Makoha. Koba anabefu mwikalde ku radio ya KK Mega FM. Radio mrera nga macheni kamu tzingongozi ya Kakamega County. Eti mwamba zi abandu. Barichere sikie KK Mega FM. Oryo mna mwana ye. Nyasaya ya kulinde. Oche ndobula hii. Adawe siko. Hey. Hii ni radio ya KK Mega FM. KK Mega FM. Na ni ukweli uliomtupu.